Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuonesha jinsi ya kuweka profile picha kwenye page ya Facebook, page yako ya biashara. Moja kwa moja unaingia hapa. Baada hapo unagusa neno pages. Hapo utakutana na list ya page zako, kama mimi umeona na page inaitwa Sawa Boss na kuna nyingine inaitwa bidhaa mpya. Sasa mimi nitachagua page ya bidhaa mpya, nitaigusa hapo. Baada hapo itaandika maneno kama hayo. Basi mimi nitakata hapa. Hii hapa ni tayari page yangu kama unavyoiona. Sasa nataka niweke profile picture, yani picha ya utambulisho. Moja kwa moja unagusa hapo. Baada hapo usibonyeze create a story. Hapo utakuwa unatengeneza story. Wewe utagusa hapa choose a new profile picture, hii ya 3. Utagusa hapo. Baada hapo nitachagua nataka niweke hii. Baada hapo itakaa namna hii. Baada hapo utabonyeza neno save. Basi utabonyeza neno save. Baada hapo itaji-upload picha na page yangu itakuwa nimeweka picha nyingine. Ukirefresh hapa utaona baada ya muda itabadilika yenyewe hapa. Yaani ukirudi nikirefresh utaona bidhaa mpya imekuwa na profile picha nyingine. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizo nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.